Hai, pokomo mgona jimu, arana jimu, hende kaji. Hamblombolo. Wara mwisodi kihanda e video ide ya hida hida jilobu, ne? Kwa hidi visaga vihahu. Kahi visage vihahu vide, ilikuwa kwamba yu dino hubule kusu mbocho wa wenje. Katika mbocho wa wenje, habule visaga kama vine. Dia dura, ye, vya usia na udionchi. Kahi ya mbocho wa wenje, na hida hida ya jilobunu. Kisa, ye, maana ya mbocho ni nkega. Kisa, kwani vitokea nkega haswa? Sababu haswa ikitokea mpaka vikiwao, alafu zaidi yao doa hagizana mengine. Sasa, kwa ukweli havi uhusiano kahi ya hida hida ya jilobuna au jilobune na mbocho wa wenje. Wakati niyo kwa indani video katika research yangu ilikuwa yanabendu kwa mba ilikuwa ni kwa video watu wafo wengi wakati wa hida hida ndiyo ikitokea kwamba watu wafo wengi kwa yarugu wafo wengi kwa zili wafo wengi ndiyo sababu ikitokea mbocho wa wenje. Lakini ilikuwa haikusaba kweli kwa sababu mbili. Mbocho wa wenje uhendeka 1842. Wakati yao havikuwa na Ukristo. Wala havikuwa na Uislamu. Watu walikuwa kitumia dini yehu ya kae jaide mjualevu. Kwa hiyo hayawezekana. Wakati wa hata chaveje nyewe havikintu. Habiweze havimakere. Wakati wa mbocho wa wenje, muji ulikuwa ni wanugwa muji ya kizimu. Kabla hapo, watu wakia wanashungwaya, wano wakijanguziwa hawa kuje mondo unowae mondo utemujiwa hanuga mambo sasa. Kisa baada ya hapo, waja mjiga, mji yao mji ya kizimu. Vikitokea hida hida ya jilobune, wanuka wasafiri wenda bia wa ihana kimbu, ambao kimbu ni kahi ya baomo na kitere. Waka hawakuka sana, wakaya kisa wagala. Tafauti tu, ni kwamba vilikuwa kinaka ale au hawakunuka. Wakati hido wakuna nige kimbu, au wakakunu. Wakigala ndio sasa wada wakuzunguka, wakaya muji, wahanigwa kipendi. Baada kipendi, ndio sasa vijita mji wa maroni. Kipendi na maroni. Havi wenje, havi makere. Muzungwa kija, ambayo kwa mbaya ahanigwa uwits. Ambayo kwa mbaya ayo ni mjerumani. Kaja tarehe 17, mwezi wa hahu, 1887, akiwa kwamba kenda kuestablish mission ambao wahiana ni ukachen hadengao. Kadawa na wanafunzi wanane. Ayo ni mzungu. Hawakuwa wadhura, Methodist walikuwa wamesha kuja miaka miawi kieo, wakenda Burabini, ambao Burabini ni Golbanti. Pokomu hakiana Burabini, kaya Karaji wakiuhana Golbanti. Kwa hiyo Golbanti ilikuwa yenda usoni ya ngao kwa miaka mihahu. Baada hawa debanuka pia wenda kulesa. Baada miaka 1842 vikiendeka hida hida mpaka mbocho ni miaka karibu 40 na chano. Kwa hiyo detura hayawezekana. Kisa hawa ndoa kwamba ni mbocho wa gwano, wamba ni mbocho wa wenje. Ni wakati ya wenje ilikuwa haijadawa. Maana kwa mzunguka jabada miaka 40 na ta. Kwa hiyo haya na chano. Kwa hiyo hayawezekana. Hayumkini kwamba via connection kahi ya avyo viwili. Mishiri nuna kija by the way akiwa kada wana ngao. Ambao ndio maana ukipata jao gawanigwa ngao ikahanigwa London. Vilikuwa na watu wawili. Buko Doyo na Kadiko Hirbai. Kadiko Hirbaya likuwa ndo assistant. Mpaka wakijewa kidawa makere. Mana wakijewa kuno guano wadawa na makere. That was around 1888 hapo. Viacha habari kwa baada ya hade. Hawa kukawa pia wadawa wenje. Around 2 years later. Kisa baada ya makere wajewa ivunja. Wanuka ndio wakenda ama wenje. Wanuka na makere wenda wenje. Baada ya wenje ikaya. Ndiyo watu wa makere chena wa gala. I think that was in the 1930s. Kwa hiyo, ye, vya ufusiano, kahia, hida hida jilobuna, na mpocho wa wenje, ejibu, havi ufusiano, kwa ajili ya sababu azo, ijabiyo.
Dua. Mana yang bocong ni kega. Udah apa kau makanya mambo ya language ya lugha. Kwa sababu unaandika ni mambo hapo kubaya kujasaidia kwa usoni kuona katika lugha kuingia kizimu ili akujasaidia katika msamiati wa kimfokongo. Lakini udiambia kwa baka una kasa kuelewa haja kumanyia bocho unazuka hiki saa kwa usoni. Mbocho vya mambo mawili. Walevu wegu wegwano wakombia ni mambo mawili. Kwa mba mbocho, kono kuhaya ni kombi ni kitata. Yote ya manisha ni kitata. Nikisagamba kwa mbasa pakijure. Kono kuhaya kama ni kombivu ni koi vivyeo. Kisa kuihaya kuiborocha, boroche na mna ino. Kuiborocha, kuiborocha. Paka ikaya, kaya, mpoko muha wa hawafeda wa kumba kui. Mbwena kwa kegema ni kamba kwa kehena ni kitata. Sasa e kuborocha, ndo kubocha. Kubocha, kuborocha. Bana ro, hata katika linguistics, katika elimu ya masomo, unakuta vya lam na re, l na r mara nyingi ya kujika sukana. Ndiyo maana vya kula, vya chura, vya chua, vya kua. Yote ayu ni kula. Originally ni kula, lakini eli ide anuka, ro ide anuka, au hivyo katika masomo ya lugha. Kwa hiyo, mbocho ni ididide mborocho. Kwa hiyo, ayo ni kisaga kutata karisa visaka. Kuborocha, kubocha, unapata boroche. Borote, sorry. Nafikiri sawa ni kisasa ni borote. Maana ya hili ya mbocho, kumanyabia maneno mboko mbaya afuenda kapitulo pitulo. Asugwano, hakuamba kuchoba. Kapacha kubocha. Kuchoba ni kuhae ekiguyu, ukingiza biyamaji, chobo, chobo, kuna kwa biyani, chobo. Sasa kuchoba ni kwamba kwa hii kwa ngia ni biyamaji. Wengine wakomba ni kubocha. Asu wakomba ni kuchoba. Nadino disa kungiza wasiwasi. Kwa sababu, vya maneno mboko baya ngia na jambibino. Vya siku moja ni kaa na mzubaki. Hasafirini, hunitu, kutumia neno asugwano hakuamba. Oh, kuna mtu kashua sana. Hakuamba ni bushuha. Oh, kamba, hawakuamba kubushuha. Wakwana kushubuha. Katishangaza sana. Paka inibidhi ni bigi simu. Kui guano, guano wanaba ni kushubu, ni kubushu. Na yu mwamba mbigi mgini, na yu ni kushubu. Kwa hiyo maneno kwa pitule na mnao, ya hendeke na mnao. Pia vya kuda kama. Aso hakomba kada kama, vya angiri wakomba kada maka. Kumda kada kama, au kumda kamisa. Sasa je, ni kumda kamisa, au ni kumda makisa. Haya, vya maneno kama karatasi. Vya watu wakomba hino ni karatasi, wakomba ni tarakasi. Karatasi, ye, ni karatasi au ni tarakasi. Haya, vya kibiriti. Ye, ni kibiriti au ni kiribiti. Watu wengine wakaa katumia. Kwa hicho mfano, kuchoba na kubocha. Mbocho na mchovu. Yaweze ikawa sababu ni yazo mbili yazo maana ya mbocho. Yote hayo ya kujani ni visaga vya ku kitata. Kisaga mbo komandi kizuka. Ni kitata kivi kino kia wenje kino kihende kekio. Wenye kunena tokea kama 1945. Mdo wakati ambo kwamba hende ke mbocho uno kiukana mbocho wa wenje. Na sababu mbuzi ikitokea mpaka vikijevi kiwa kwamba ewa yumewa henda wachuchwe waruku. Sababu haswa tu. Wamba inohuipata ne kina mama. Vya mama moja diya kikupatia habari ya ukaunda ulela. Kamba pade nibenje. Vilikuwa na mwalevu moja ambayo kwamba likuwa ni mchawi sana. Sato wajena kina likuwa mchawi kakuhaya muke wala kadani. Lakini alikuwa na paza kuu sana. Miaka ambao kwamba ni miaka ya 1932. Vilikuwa na njaa kuu sana. Ni wakati yao, maana ino Loda, DC, handi kwa Loda,
kaja nai from 1928 ikifika 30 wakipoko mwalimu kimana loda kwamba ni katili sana mwalimu wao alikuwa ni DC and goloda na wadau akivia yeye miaka hiyo aweki handa kipaka yeye wakadugwa kavia yeye makawa loda paka wengine waandikwa jina de loda ao ni ao wakivia yeye miaka hasa nilikuwa na smallpox ambapo kipoko mwa haina sukani kisa viwa na njaa. Sasa yu nukovide paza diakwe mwenye ndiye mwenye ni mtu ndiye weke, kamwana, kanini, kadawa, kayoga, kahaem, nikozide, ekizi henda mambo. Na kuzingiza madawa. Sasa wana walikuwa keda kude na likuwa mwenye target yako wade ya kiwa yuba, ni wade wa hiyo na miaka kahia, miaka kumi, mpaka miaka kumi na chano. Yu waki wapa. Kachida wa ide ya mambo mawili. Ya nanga nangebia ya organi saga ya nanga nanga au ya geda sasema nawa dawa dawa kudiani waendeleani mara mwana ya dhura kafu mwana ya pili kafu akijawa kireza wajawa gundua kumbe wanawana wakufani wajiuza wamba hapana sababu ni mwalevuni hakuruza chena lakini wakati yao waumia wengi sana waumia aidha kwa kufwa au kuchowe kazi kuno mchangani. Sasa ikitokea hapo mwalivu wa wamba kaja kafwa baadaye akifwa mwalivu wa kuzikwe mundo kazikwe mundo na pokomu kumanyawa maneno hawasahau wambe wakati ya kizikwe vitokea mambo ya ajabu wakibu wa mkose kude wakingiza muno kaburini wadawa wafunika ni kaburi. Mara waskeni habari jakumani cheni muno kizimu biye kaburi. Kidogo mara waona vitokea mabilibili. Watu wakukawa darama. Wade wayume wenda paka wangine kuburu majini wakose mwondo unu. Lakini mtu ni wanduguze. Wambe wanduguze hawa kukosia. Wakamde kizimu basi wabavi kuzi visumama uha. Ambo uha ni rainbow. Basi uja hudawa na padeki. Wade kaburi ni mpake wenda batini, matuwa drama wa kia zao. Basi wamba kudu kizimu kaugulani mwalivuinu. Mara visikia cheni, mara kaugulani, kaugula cheni, vinyama. Dua wafunike kaburi, wenda wa yavye habari. Ese miakayo, do miakayo wambu kumbayi hendika around 1932. Sasema galitama wade ambu kumbawa kahwadi kawaida mila ya yehu ya kipokumu, safaya guano ya seno, ni mila ya pokumu. Ni kumba, kono watu wakie elimosho, ehando dino dimaliza di ahaya ni nandanyuma. Sasa ekando ado vya shida. Mpaka yeye ogoro kureza jule ni pade sehemu za guano. Haswa wenje. Vya period fulani ambogo kumuna wacho wade wakivyo 1932. Unakuta havi wa yume wano. Mpaka yeo. Sasa. Wakati ya weza kuja wafungua wenje ifo. Doba mjua makere ni mchuchu makere ya guano. Wakija kuno sasa wana wawa ni wachuchu. Wakati yao mtikisa, ahandigwa Timoteo. Timoteo ndo mtikise mkuyo. Yakobi, yuwa wenja ambu kwa mba, niise jilo ya Simon. Ikije wakati we kuhayana, padeweji wa reza wa wachowa. Gwano, wakuja wafedani kujawa hae. Kono waja, wanawaweki wajiza. Sababu wa kuwajiza ni kwamba wana walikuwa hawahaja wahenda kisaga wakia na evangelism. Kipokumuni ni konferansa. Watu wakazunguka nako wakaja kunu. Sasa wakufeda kwamba evangelism inu. Asuka kintu wa wahendezani watumisheni. Kisa chena mtu waja ahayo na muisilamu au ahayo na mtu ambayo kwamba ni mambo wa kijo. Sasa ni aibidi kumbe kazino huendeo yote enda bure. Kwa hiyo wanawake wao wanweje wajiza kuhaywa neema tuangine negwanu. Sasa wanweenda na maradura wadema. Sasa wanawatikisa waona ne mzungu ni kwa bafadhali huhaywa kwa batini waje na wengi wajeo waja ne zubaki. Zubaki wengi waja na mijimiha. Wachewani, mikinduni na wachakoni. Waja wengi sana diye konferensi yao. Lakini pia hata jawabu hawakuu
hawakuwamalize wana kiao. Na sado kukumanya bia wafidhuli. Haswa majirani, mane majirani ni mawili. Jirani wa mguano vya kuno wana gamanchini nik ni Mundera. Kuno kungine ni kina homba. Lakini wengi we kina homba ni Waislamu. Wengi we Ndera ni nao ni Waislamu. Sasa wajaba gunduwa wakuja kuno wakafidhulika. Lakini kuna ifike wakati we kuhaya. Wenye wambiwa hawezekana kuwezi kuhaya awe Muislamu. Au awe Muislamu kukumwe kwa tumeni dini ya kipokomu. Kwa hiyo kwa kubali. Doe hena ni kazi. Wadawa kuhana na doi kudeve kachivi ya mbocho. Awe ni kuenda tuka bigi mwaribe kumaliza kwa hawani kwa haya. Basi waruguda ndo kazi ndo eseko sea idawa na hapo. Na wenye kunena katika wakubani nezu bakindo wakidawa ikosea. Lakini ikosea kulingana na ne habarize guano. Walevue huwamba wakidawa ne ndura. Numana ndura mara nyingi ndiyo ambu kubwa wakitule maneno. Ndo wakosea zaidi. Pangine choba na bocha ija na hapo. Sasa mba, wende ni bwana, wende ni ya kubimbocho wa wenje, wende ni bimbocho wa wenje. Maneno wa deadawa ya walevue wa maranya sasa. Mbuna ino. Wenda wa mdate mtikisa. Ambo ni mwale vutimoteo. Hamoja ne mzungu. Pano deke ino mbona nyo. Mbona mwafude kwe haibu wanyo. Wanawe mwano hako toka hali kwa suwani. Gwana inda hako za iwani. Kisa nyumujomu wano mwaka. Basi sa waja kusikia. E wanawe kiuwe magalitama. Wote lazima ndaka haji. Sasa keso. Wapange siku. Wote haku. Sa waja mtu. Mwana kwa kwa hali haibu wa wenje. Kwa hali haibu wa kieti kizima. Yato sawa mbawa wenje chena. Kisa ujua mbio kwa mwana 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 mwana. Kwa hiyo wapatia ultimatum. Basi wakinja. Na kude wakati debi ya mtuwa kujaka avya kitangari ya kakiyami. Di kuhomea gomona yu wakubana gola. Oni irigisa diweke ino ili na kujabadae. Na, Wanuka wakia. Wakinja guano. Basi wa mkiana. Wakinja fade kila murugu. Murugu ave wakoni unu. Haya kia ave. Kia ave. Kia ave. Hanga kumagura waenda kufikia siku wabini wa waoza chwe ahondo baada ambapo kwamba kureza ya kujika unakuta katika gwana unakuta hana karibu vini kwa sababu unakuta mtu pande ya nina pande ya ise yuno ni mwana amini mwana amini sobe amini mwana mtu na ni wahandu kwa jiki fukomu. Mana vya mwana na kolo. Ami ni kolo na mwana. Lakini ya kome pande ya mama. Pande ya mama minawe undugu. Na kipokomu undugu hahaya. Kwa hiyo unakuta ba yangingi ya na ya kukora nyike mambuwa. Mana kila mtuka haja. Vahaja yote na udiwali zelo mboludina. Kufikia magura wade wakinja. Havi mwana muke hata mumojabe kwa makaja aywa. Ambo wakati udi wakiwa Waislamu. Waislamu kawaida. Mke moja wabili wahao paka wane kuhusi. Kwa hiyo haikuwa na shida. Pandeye mpokumu pia mke moja wabili. Lakini pandeye Kristo waheide one man, one wife. Vi wanachachi shida wade ambuko mwani kumesa kuhaa wake muke, wake wabili. Na umwishe ni uja na kangeni bia umwishe ni jeni kuhenda jini kumwache moja. Haikuweze kana wabili wahao wamuzi kwa mba hapana. Lakini kwa gudawi ya sambi. Sijuwe chena mke mgini. Kwa timalize kisi ya mbocho wa wenje. Gwano wa imalize na mnayo. Sasa basi. Ikifika miaka ya sitini. Vikia vigwe mbo imarigesheni. Warugwa gwano na uwenda bengi sana kuno. Zubakini. Katude. Mode of transport ni basikili. Kuno na basikili basi yawe. Unaonekana kwa sawa kabisa. Basi mabasikili ndio wakiapata mabasikili. Sasa do haya. Waenda ni hotke kina wawa gwanja. Wanawake wawa haya hangu kukude. Hangu chewani. Hangu kuhilenda. Wenda mpaka emausi. Mikiduni. Lakini gwano. Hawaku wadharau. Wala wambio kumbia revenge. Manakwe gwano. Mara nyingi sababu watu wa. Wakosea, mambia kosea wachena. Wanilu ni mawili sabi wabana basa kubamoro ni makonde.
Kwa hiyo haikutokea tena, alhamdulillah, ya siya javi avyo, mbocho wamenja isia, na wana wa revenge, lakini kurivenge paka yeo, havisi kwamba kwa mamu gwano, kalalamika, au kanena kwamba, ehe, sikuide mukosea, nanyu hawano, sasa mwambaji, ya siya javi avyo. Shukran sana, hakutana chena. Kwa adambo kumbawa hawaja subscribe, subscribe ili uweze kufuatilia haya mambo. Shukran sana.